sisi pia tuko tayari kuunga mkono jambo lote wa BBI, na tuko tayari kusaidiana na rais na bwana Raila Odinga. Tunashukuru rais Uhuru Kenyatta ambaye ameleta NEBI project za kujenga barabara zaidi ya bilioni 40 zinatolewa ili kulete barabara kutoka Modogash hadi Wajia. It will bring a lot of resources which are highly needed at the grassroots level. We believe the revenue allocation will be minimum 35%, maximum 50%. If implemented, that will be a very good move. We also believe that it will bring cohesion and coexistence in all communities in Kenya, regardless of their numbers, either majority or minority. BBI will ensure equity, transparency, accountability, and unity in this country. I want us, this BBI, what it will make sure and what we want is all those things to be devolved, because currently what we are having, the situation we have in the county, it is a total mess, really. And that is why we want, and we know, if we pass, we support this BBI, all this monkey business that is going on in counties will end. Kila jamii wakue kwa hiyo meza. Kila mtu, iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, iwe ni kijana, iwe ni mwelemavu, iwe ni maskini, iwe umetoka kwa jamii ndogo, Mheshimiwa Rais anataka usawa. Na kwa ile usawa tu tunaweza pata hii mfumo ikirudi kwa wananchi. Wananchi wenyewe waseme vile wanataka. Ndio sasa sisi wenyewe sasa tuseme basi kama viongozi, wananchi wanataka hivi, mimi mwenyewe nataka tuende referendum.